Yawezekana umekaa mahali kwa ukimya mkubwa, unatazama maisha yako na pengine unajiuliza ulipotea wapi? Mipango yako ilivunjika wakati gani? Ndoto zako zilichelewa kwa sababu zipi? Juhudi zinaweza kuonekana hazikuzaa matunda ya aina yoyote yale. Juhudi zinaweza zikaonekana kuwa hazikufua dafu dhidi ya changamoto ulizo nazo. Basi nikwambie tu, kama unanisikiliza muda huu na moyo wako umechoka, nataka ujue kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Maisha hayawavunji moyo wale watu wadhaifu peke yake, bali pia yana tabia ya kuwavunja moyo watu wenye ndoto kubwa, watu wenye maono makubwa sana kama ambayo unayo wewe. Tofauti huwa ni moja tu. Kuna watu huwa wakianguka wanashindwa kusimama tena na kupotelea moja kwa moja, lakini kuna watu wanapoanguka huwa wanasimama, wanajipukuta vumbi na kuishika njia upya ya kuitafuta safari ya ndoto zao. Sasa ni matumaini yangu kwamba utakuwa miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wanyanyuke, wapukute vumbi lao kwenye suruali, iwe kwenye sketi ama nguo yoyote ile ambayo ni vazi la shida na dhiki ambazo pengine na changamoto ulizokutana nazo zikasababisha wewe uanguke. Fikiria kuhusu J.K. Rowling. Leo anafahamika kama mwandishi mkubwa duniani na mwenye fedha nyingi, lakini zamani alikuwa anaonekana ni mama asiyekuwa na kazi, mama anayeishi kwa kutegemea misaada kutoka kwa watu wanaojiweza. Kwake mkono ulikuwa uendi kinywani mpaka watu wamwonee huruma. Alikataliwa mahali pengi, hakuna mahali alipokeleka, lakini leo hii tunazungumza ni miongoni mwa matajiri wakubwa tu, waandishi wa vitabu. Na aliwahi kusema kuwa kufeli kulimwondolea hofu ya kushindwa. Alianguka vibaya chini, lakini alinyanyuka, hakukata tamaa, na hatimaye leo amezifikia ndoto zake kubwa ambazo alikuwa akiziota siku zote za maisha yake. Lakini pia fikiria kuhusu Jack Ma, mwanzilishi wa Alibaba. Alifeli mara kadha wa kadha. Hakuna kitu kwenye maisha yake kilionekana kinaweza kufaulu, sio shuleni, sio kwenye mazingira ya kazi, sio kwenye mahusiano, wala mahali popote ambapo wewe pengine ndio unapatumia kama sehemu ya kupumzikia. Jack Ma, pamoja na kukatishwa tamaa kwa kiwango chote hicho, hakukata tamaa mpaka pale alipolipata wazo lake na kuamua kwenda nalo mpaka limemfanikisha. Na tunavyozungumza leo hii, Jack Ma ni mfanyabiashara mkubwa sana duniani. Lakini hii yote ni kwa sababu hakukata tamaa katika kile alichokuwa kikiamini. Maisha hayapimi ndoto zako wala kasi unayotumia kuzikamata ndoto zako, bali uvumilivu uliopo ndani yako wa kuzifata na kuzikaribia ndoto zako. Kama leo hii unajiona huna kazi, huna biashara, ama biashara yako haijafanikiwa kwa namna yote ile, pengine biashara yako imeanguka, watu wanakubeza, familia yako haikuelewi, kila kitu kimekuwa pasua kichwa, nikwambie tu, hiyo haimaanishi wewe sio kitu, haimaanishi wewe ni bure, ila inamaanisha
uko bado njiani, unaitafuta njia yako, unatafuta maono yako. Kuna watu wengi waliokata tamaa dakika chache tu kabla ya kufikia mafanikio. Kuna watu walichoka wakati wanakaribia nchi ya ahadi. Basi usiwe miongoni mwa watu watakaofanya kosa hilo. Mbegu unayoipanda leo haiwezi kuota leo leo. Lazima ipite kwenye giza la udongo, ipite kwenye joto la udongo, ipite mahali ambako itaoza na kuharibika, na kisha iibuke na kutokeza katika uso wa dunia. Kama leo una maumivu, kumbuka maumivu ni ushahidi kwamba bado unapigana. Mtu aliyekata tamaa kabisa haumii chochote tena moyoni mwake. Anakuwa amekwisha kukata tamaa na moyo wake hauna hisia tena ya kupata maumivu. Lakini wewe, kwa kuwa bado unaumia, hiyo ni ishara kuwa bado unaishi. Nikuombe jambo moja: usijilinganishe na watu wengine kwenye maisha yako, na wala usiwe na haraka juu ya ndoto zako. Usijihukumu kwa ukurasa mmoja wa maisha yako, kwa sababu maisha ni kama kitabu, na kitabu kina kurasa nyingi sana. Leo simama tena, hata kama ni kwa hatua ndogo, hata kama ni kwa sauti ya unyonge na ya kutetemeka, lakini nakuomba usimame tena. Hata kama ni kwenye macho unatia huruma na unatia majonzi, lakini nakuomba simama tena. Simama, kwa sababu kesho kuna mtu atahamasishwa na hadithi ya maisha yako. Simama tena, kwa sababu kesho kuna mtu atasema, kama yeye aliweza na mimi ninaweza. Kama umewahi kufikiria kuacha, bado sana tunakuhitaji. Usikate tamaa. Siku yako bado haijaandikwa mwisho wake, hivyo unatakiwa kupambana mpaka kete ya mwisho. Siku zote giza halidumu milele, na mwanga huja kwa wale waliodumu. Kumbuka, haujakawia, haujachelewa, haujashindwa, bado uko njiani.